Siete kando ni tine bacha mai tabuai pa Kalonzo Musyoka sirgali tine ba Kenya kwanza kutinge akte tuti tine ba somani tine lel ene gamboli taboni kipsomani kibunugari kibai muchege agogotesta ya lagen kipsomani nek koi maga kama Kalonzo gule manyalo dot noton keba kipsu ba toy anga tuti kibo katiba nebo imani. Education is in a crisis, and we are giving notice to this administration, which has no idea, absolutely no idea on how to go about it, that we will mobilize this country to say no. If you are going to make university education only for the rich and not for the poor will rise and claim their position. Wangapi wako tayari kufanya hiyo? Hatutakubali muendelee na kurabish katiba yetu. We will not agree to the rubbishing. Amepata roho safi huyo wote. Eh. Hawa bebe wa kidogo ndio. Kwa hivyo basi tukiwa na hii team msiwe na kufadhaika. Msifadhaike wa Kenya wenzangu. We have the experience. We have the determination. We have the inspiration. Even from the prayers kama ambazo tumesikia hapa leo, to stand in the gap and not allow this country to go back to dictatorship.